Ah, boa, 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 boa. Sio ugomvi, ulichokifanya unaona kizuri. Hao nataka mimi niongee, ongee tu niongee, ongee nini? Ulichokifanya unaona kizuri sio? Nisema toka jana kitu mimi nimeshadhalilika nje kwa nini unaomba msamaha? Kama ni uona issue kuangalia watu. Sio kwa kuangalia tu macho ya watu ni sumu. Mimi nakusabia kwa nini nimekuomba msamaha toka jana? Ah, usishike, usishike. Mimi natembea macho. Natembea macho tena hizi. Natembea tembea mitani naonyesha yule, yule, yule vidole. Kila mtu anaonyesha vidole. Na heshima zangu zote. Umenivua nguo yani mimi. Umenivua nguo kabisa hivi. Umenivua nguo. Mimi wakuvuliwa nguo jamani. Mimi. Ah, umenikosea heshima. Umenikosea. Sawa, mimi ni mtu wako. Wewe unataka mimi niongee na nini? Unataka niongee na nini? Au unataka mimi niongee na hii, niongee na hii tunaelewa, eh? Unataka niongee na nini? Hapo mwanamke mnyanyuka kwanza, simeje baba yako. Nyanyuka kwanza basi. Nyanyuka ndio tunajua ni msanii kiasi sana. Baba nikupeane mikakati kwanza, unaelewa? Leo tunaenda na sheria zake, unaelewa? Ukinizalilisha tena na kutoa miguu. Ni wakati wa kuzungumza. Thank you so much.